into your hearty. Cinnamon. Cinnamon also had pharmaceutical value. Pia ilikuwa na kazi ya kimatibabu. Until today. Hadi leo hii. Cinnamon. Mdalasini has antibacterial activity. Iko na utendaji kazi wa kufutilia mbali viini. It can kill germs. Inaweza kuua viini vya magonjwa. But cinnamon. Mdalasini amplified said. Tafsiri amplified ilisema. Fragrant cinnamon. Mdalasini wa harufu mzuri. So if somebody was anointed here. Kwa hivyo kama mtu angepakwa mafuta hapa. Using the sacred anointing mix. Ukitumia ile mchanganyiko wa mafuta ya upako mtakatifu. And you poured on him. Na unaimaminika hapa. There was a fragrance. Kulikuwa na harufu. And everybody smelled it. Na kila mtu aliweza kuinusia. And if the Lord is speaking. Na kama Bwana yuanena. And saying. Na anasema. That this is the symbol of the Holy Spirit. Hii ndio ishara ya Roho Mtakatifu. So the quality of the anointing. Basi ile ufasaha wa upako. The quality of the first anointing. Ufasaha wa upako wa kwanza. Symbolizing the quality of the coming anointing. Ikionyesha ile ufasaha wa upako ujao. But even higher when it comes. Lakini hata ya juu zaidi inapokuja. Then that means. Basi hiyo inamaanisha. Your worship. Ibada yako. Your life. Maisha yako.